naitwa Zahura Matemwe. Nishapata uzazi wa mpango. Nimeamua kutumia uzazi wa mpango sababu mazingira yangu ni magumu. Nitapokuwa na watoto wawili ili nipate kuwalimia wanangu niwape chakula bora. Mtoto wa kwanza ana miaka 4 na mtoto wa pili ana miezi 9. Niliolewa na mume wa kwanza nikaachana. Sasa nimeolewa na bwana Mohamed Kaisi. Uzazi wa mpango utanisaidia kutokushika mimba haraka. Ili nikifanya kazi za maendeleo kama kulima, fanya biashara, napendelea biashara ya vyombo. Leo nimesikia tangazo mtendaji katueleza kama wamekuja wataalamu ili nikapate uzazi wa mpango. Saizi naenda hospitali ili nikipata uzazi wa mpango nikijiunga, na sijawahi kutumia uzazi wa mpango na sijui uzazi wa mpango. Mpango ni kipandikizi. Nimeamua kutumia njiti sababu marafiki zangu wengi wanatumia kijiti. Sababu kijiti kinakaa miaka 3 au shiki mimba. Naweka. Pole. Siloweshe penye plaster hapa. Alafu hii plaster utakaa nayo mpaka kesho kutwa, yani siku 3 utatoa. Utatoa mwenyewe nyumbani. Sawa. Haya mwingine. Nimeamua kutumia kijiti. Kijiti kinakaa miaka 3. Nipate kufanya maendeleo ya familia. Katika maisha yangu ili nipate kuhudumia wanangu. Niwe na biashara. Niwe na nyumba bora. Ili nipate kuwasomesha watoto wangu wawe na maisha mazuri. Wasome elimu ya kipato cha juu endapo nikiwa na uwezo wa kuwasomesha ili wasaidie familia na wajisaidie wenyewe katika maisha yao.